Uwe musia wa ngumba TV, yo weekend waku with yao uile ata. Ithi tu wasi ya weekend te weekend kute madhau. Nuenda kumana kila kiende yende ni wa iwanza siya vaa Kenya, ngala siya mauvo itu vaa. Yeah, France itu amanie musindi. Yes. Nini Bundesliga itu amanie musindi Leverkusen wakuye. La Liga Real makuye. Lakini EPL ndo ndo naanga naye ni Arsenal ni Man City ni Liverpool. Ni Chelsea. Kwa diabe mudhauki. Pe student ukodhauka football. Ako kaingia akadhauka angaliko ni nanga handball, akaliingia rugby, akadhauka basketball. How do you make sure students maina multitask games hizo? 90 trauma ni dia mava Kenya tuikuluja imwe kwa imwe na chopa changu mba ukiwanzani nginya iwanzani siandi sianza asuni mama fanza la memezi ala kiasi no tu kwenda tuneno tu we wonder we na nundu ni tutambua mashabik idhi mangu mba ukiwanzani tuka unenga episode ya kumia wani waku imwe kwa imwe kwa silanzia ya simu na ingindi ni wa mutandao witu wa Facebook na ula nengo mba TV. Komana na the three boys. Nita wa Gideon Nzioki. Nita wa Joseph Kilo Wanzioki. Na hindi aange maambeta koche. Nita mbithi wa musimi. Lilikana nikila wadhana tukuma saa kumi na nusu siawiyo. Gina saa kumi na umwe na nusu siawiyo. Ndi ni uwa ngumba uki wanzani. Ngumba uki wanzani. Nidhye tumaana sio.